2 Corinthians chapter 4 verse 7. Utakiri haya maneno, alafu uanze kuomba, utarejelea haya maneno. Sema, but we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power of God may be of God and not of us. Sema Yesu, uko ndani yangu, mimi niliyoumbwa kwa udongo, chombo cha udongo, kwa nguvu zako, Bwana, zitiririke ndani yangu na sio mimi. I want you to pray to that power in you. Ebu jiombee kwa uwezo wa Mungu ulioko ndani.